Yes, ebana, mambo vipi mpenzi na mdau wa soka ambaye unatufuatilia, ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza katika chaneli ya Simba TV, tukuombe kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako ili kuhakikisha kwamba upitwi na taarifa mbalimbali za kimichezo tunazoendelea kukusogezea, na kisha kitatokea kikengele, tukuombe kikengele hicho uweze kukibonyeza ili kuhakikisha kwamba upitwi na taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo tunayoendelea kukusogezea meza ni kweko. Bwana, ishu kubwa kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na Haji Sande Manara aliyekuwa msemaji wa klabu yekundu Msimbazi hapo zamani kabla hajatimkia katika klabu ya soka ya Da Young Africans. Lakini tunakumbuka siku ya Jumapili klabu yekundu Msimbazi ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao mawili kwa sifuri kuweza kumchapa mpinzani wake Da Young Africans, kuhakikisha kwamba wekundu wa Msimbazi wanajiandaa kukabiliana na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco, ikiwa ni hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Na ishu kubwa inayo trend mitandaoni hivi sasa ni kuhusiana na Haji Manara kuonekana akiwa amevaa uzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi. Ni miongoni mwa taarifa zilizoshtusha wengi, zilizochangamsha mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kujawa na maswali mengi zaidi kuhusiana na swala hili la Haji Sande Manara kuonekana amevaa jezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Bwana, tunafahamu kwamba Haji Sande Manara alikuwa ni msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, na ndipo alipoweza kuondoka na kuachana na kazi ya usemaji katika klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi na kutimkia Jangwani. Ingawa Haji Sande Manara aliweza kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwa makosa mbalimbali ikiwemo ya utovu wa nidhamu kuhitaji kumzuru rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia, na ndipo Haji Sande Manara alipoweza kufungiwa miaka miwili na faini ya milioni 20 ambayo iliweza kupunguzwa na kufikia milioni 5. Bwana, klabu ya wekundu wa Msimbazi ni miongoni mwa virabu bora hivi sasa barani Afrika, huku ikijipanga vyema juu ya mchezo wake wa robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika kuhakikisha kwamba wekundu wa Msimbazi wanaweza kuvuka katika hatua ya robo finali na kuendelea katika hatua inayofuata ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo ni hatua ya nusu finali. Bwana, tetesi hizi ama taarifa hizi zimeweza kushtusha wengi katika mitandao ya kijamii juu ya Haji Sande Manara. Na wewe kama mtazamaji uliyetutembelea hivi sasa, unaonaje taarifa hizi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii zikimhusisha Haji Sande Manara kuonekana akivaa jezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi? Usisahau kutuachia maoni yako hapo chini sehemu ya comment, na pia tukushukuru wewe ambaye tayari umekusha kubonyeza alama ya subscribe na kujiunga na familia ya Simba TV, sehemu pekee ambapo utajipatia taarifa mbalimbali za kuaminika za kimichezo. Tukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, na kama bado, tukuombe kuchukua muda wako kubonyeza alama ya subscribe. Asante.